Naam, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC imenyoshewa kidole cha lawama kwa kile kinachoonekana kwamba ni ubaguzi dhidi ya watu wanaoeneza chuki humu nchini. Hii ni baada ya tume hiyo kuonekana kunyamaza baada ya baadhi ya wanasiasa na hata wanablogu ndani ya serikali kuwatishia vijana dhidi ya kuandamana siku ya kesho. Baadhi yao wakiwa wandani wa serikali ya Kenya Kwanza. Kevin Mutai anatufungulia taarifa zetu. Maandamano yanayotarajiwa Jumatano wiki hii yanaendelea kusisimua hisia za Wakenya, baadhi yao wakiunga mkono huku wengine wakipinga. Wiki iliyopita kulikuwa na madai kuwa baadhi ya viongozi wanawatumia vijana kuzua fujo jijini Nairobi, kiasi cha kuandama waliofika katikati mwa jiji la Nairobi kuandamana dhidi ya mauaji ya Albert Ojwang. Kuna baadhi yao akiwemo mbunge wa Tiaty William Kamket waliopigia debe ukandamizaji dhidi ya wale wanapinga serikali, akitishia kuwasafirisha vijana kutoka eneo bunge lake hadi Nairobi kukabiliana na waandamanaji. Walilia kwa rungu hiyo kidogo ya juzi, lakini wacha wajaribu wiki hii. Wale vijana watatoka sehemu hii wataonyesha maana ya kukimbia ni nini. Kumekuwa pia na baadhi ya viongozi serikalini na hata wanablogu wanaoiunga mkono serikali ya muungano ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuwatishia vijana dhidi ya kuandamana. Semi zao zinaonekana kuwa na vitisho vya umwagikaji damu, wakionekana kukerwa na maandamano yanayoshinikizwa na dhulma dhidi ya wale wanaopinga serikali. Tume ya NCIC sasa imeshtumiwa kukosa makali au kuwatia mbaroni wenye cheche hizo za kuzua fujo, ikionekana kuandama wanasiasa pekee wenye kupinga serikali. Ni chini ya saa 24 maandamano kuzuka, polisi wakitoa vibali katika baadhi ya miji na kuwataka vijana kuandamana kwa amani. Hata hivyo, taarifa zinakinzana, kwani msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema hakuna maandamano yamekubaliwa. Wednesday tarehe 25 watu wajitokeze kimasumasu, watu wajitokeze kwa wingi bila fujo, bila vurugu. Maana itakuwa ni maandamano ya amani kwa kumbuka wale waliopoteza maisha yao. Kuna watu wamejipanga kwamba watakuja kuinfiltrate commemoration hii ama demonstration hii. Kwa hivyo sisi tuko macho. Kadhalika, kutakuwa ni mwaka mmoja tangu maandamano makali ya kizazi kipya Gen Z mwaka jana. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa maafisa wa usalama kuona iwapo watatumia nguvu kupita kiasi wakati wanapokabiliana na waandamanaji au watafuata kanuni za sheria na haki ya kuandamana kama ilivyoratibiwa kisheria.